Landlord. Namna gani landlord? Kwani ulikuwa umetembelea huko bwana? Siku hizi umekaa sana sikuoni. Napiga kelele bro. Sinakusalimia salamu ni kitu ya maana. Wako ni za kukosa kulipa rent. Salamu ni kitu ya maana. Mimi umebeba. Maneno gani landlord? Sasa nini unataka kuingia kwa kikapu yangu? I have a right to check what. Right gani bwana? Right gani hata kama wewe ni landlord lazima uingie kwa mfuko yangu vile unataka. I have a right. That is your right. Umebeba nini? Sutulie kwanza landlord. Ni nini? Nimekusalimia sio nisalimie. Nisalimie kwanza. Okay, nimesalimika umebeba? Sasa hii nimetoka kununua unga hapa landlord. Unga. Landlord ni nini? Unga ya nini? Si nini unga yangu? Unga gani? Landlord hii sasa tutaingilia sana. Hii privacy yangu wezi ingilia vile nataka kuingia. Basi compound yangu pia ni private. Landlord hatutaishi hivi. Hii si contract ambayo tuliandikana. Unga ya nini umenunua? Sasa lazima ujue unga yenye nimebeba. Unga gani? Nimetoka kubai unga ya chapati. Exodus usiniambie unapika chapati kwa nyumba yangu na ulipi. Landlord sasa na mara gani nilikwambia utakulipa chapati kwa nyumba yangu yenye nimejenga na siku yenye smiti zilikuwa zinaanguka kwa hii site ulitoa hata smiti moja. Landlord nilikwambia nitakupa pesa tarehe 15. Kwa tarehe 15. Tarehe 15 na unapika chapati. Si nilikwambia tarehe 15 jafika. Kwanza umenunua unga kwa duka gani? Bibi yangu si kuna duka hapa? Hii hapana hiyo. Bibi yangu ndio si kuna duka hapa. Sasa unakuja promote bibi. Sasa lazima tununue unga kwa duka ya bibi yako. Kama amenua unga ya unga sahi unga ni kasa. Na wajengea nyumba, mnaishi bure, mnapika chapati, inanuka kwa nyumba na upromote hata bibi yangu, si ndio? Landlord bibi yako sasa sahi ameweka unga pesa ngapi? Sasa niende nunue unga 250 na unga iko hapa na wanyeti. Okay, ipike kwa barabara ba. Landlord mimi nifungulie geti niingie. Umelipa hiyo nyumba? Ulijenga hiyo nyumba? Landlord hiyo ni hapo. Ulijenga hiyo nyumba? Kwani kama hata sikujenga nyumba sina kulipanga pesa. Kwanza unapikanga chapati na coil. Unapikanga chapati na coil. Sasa hiyo imetoka wapi? Sima toke ninalia kila siku na ulipi. Sasa unataka nipike vile unataka? Hiyo toke ni unajua vile nilipigia nduru. Wewe kwenda bwana landlord. Mimi nitaingia. Sasa hiyo unga ununue unga kwa duka. Sitarudisha. Rudisha hiyo unga ununue kwa duka ya bibi yangu ama uende uishi kwa plot nyingine. Landlord sasa hizi ni tabia gani? Nitakuongeza 1000 juu ya hiyo rent. Eti nini? Nitakuongeza hiyo sita. Nyumba yangu si ya kupika omenaro vya omena inanuka hapo, ukupika chapati na kwa. Kwani wewe kwako unapikanga nini? Kwako wewe unapika nini? Kwani wewe upikange omena? Mimi napika mboga ya kienyeji bwana. Wewe kwenda bwana. Nifungulie gate ni nini? Mimi hata nipike sumu. Nifungulie gate. Hizo ni nyumba zangu. Si tunakulipa? Sasa kununua unga hapa inafanya unga. Sasa ukinilipa unapika nyumba unapika na chapati na kwani kwa nini? Hizi ni madharau zingine si mzuri. Hizi ni madharau zingine mimi sitapenda. Bwana lazima umenunua mafuta wapi? Mafuta unaenda kupika nayo hapa dunia. Sasa landlord hii sasa si unaingia privacy life yako. Sasa unataka kila kitu ninunua lazima yule. Nilijua wenye wanaishi kwangu lazima wafanye vile nataka. Salad kwa bibi yangu, unga kwa bibi yangu. Hiyo itawezekana na. Bibi yako ame high price ya vitu nataka tununue hapo. Kama ameapp mimi pia nimeapp nyumba. Sasa landlord gani niingie? Unajua mimi nitakupeleka kwa chief leo. Si unipeleke? Nitakupeleka kwa chief. Kama ulileta smiti hapa unipeleke kwa chief. Landlord fungua hii. Rudisha hiyo ungo ukuje hapa bila hiyo. Fungua hii landlord. Ukuje bila hiyo. Fungua hii. On matonga. Fungua hii landlord.